Kailangana ni mwadhiri msaidizi kutoka Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kampasi ya Karume Zanzibar. Mimi ni mchumi. Nitaelezea juu ya faida za miradi ya kimkakati katika maendeleo ya wananchi. Niliona cha kwanza tuzungumzie miradi ya kimkakati ni nini. Miradi ya kimkakati hii ni miradi mikubwa ya kimaendeleo na kiuwekezaji ambayo lengo ni kuchochea ukuaji wa uchumi, kuchochea maendeleo ya miundombinu, lakini pia kuchochea ajira kwa wananchi, kuongeza pato la wananchi na pia kuongeza ufanisi na tija katika maendeleo. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndio ni maana ya miradi ya kimkakati. Na tunapozungumzia miradi ya kimkakati, hii ni miradi ambayo uwekezaji wake ni mkubwa. Tunazungumzia miradi ambayo faida yake mara nyingi tunaitazama kwa faida ya muda mrefu. Kwa mfano, tunazungumzia miaka 20, miaka 30 na kuendelea. Na yasema haya kwa sababu ya aina ya uwekezaji, na ndio maana tunasema ni mradi ya kimkakati kwa sababu ni pesa nyingi za serikali zinatumika. Na pesa za serikali au za uwekezaji zinaweza kuwa za namna mbili au tatu. Namna ya kwanza, serikali yenyewe inaweza kuamua kuwekeza katika miradi mikubwa ya kimkakati, au serikali inaweza ikaamua kuwekeza kwa kukopa au ikafanya ubia, tunaita PPP, public private partnership. Inaingia ubia na wawekezaji wa nje wanakuja wanawekeza. Nitatoa mifano ya miradi hiyo. Cha kwanza, kwa Tanzania nzima tuna miradi wa SGR ambao una zaidi ya trilioni 20. Unaweza ukaona aina ya uwekezaji wa mradi ule. Ni mradi ambao unasukuma maendeleo katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Tunaita multiplier effect, kwa maana ya sekta ya viwanda, sekta ya usafiri, ajira, zote hizo. Kwa hiyo ni miradi mikubwa ya kimkakati. Kwa mfano mwingine kwa Tanzania, kabla sijakuja hapa kwetu Zanzibar, ni mradi wa bwawa la ufuaji wa bwawa la umeme wa Mwalimu Nyerere ambao ni zaidi ya megawati 2000. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo miradi, na kama mnakumbuka wakati tunatekeleza miradi mikubwa kama hii kama taifa tulijadiliwa sana mpaka katika EU wakawa wanajadili katika bunge lao, lakini ni kutokana na ukiwa na umeme, maana yake kuwekeza kwenye viwanda, gharama ya uzalishaji kwenye viwanda itashuka. Sasa kwa hapa Zanzibar pia tuna miradi ya kimkakati. Moja ni bandari. Bandari mfano, tuna bandari ya Malindi pale ya Mpigaduri, tuna bandari ya Mangapwani, lakini pia kuna miundombinu ya usafiri. Kwa mfano, barabara kuu. Kuna swala la barabara za juu, tunazungumzia flyover, ukienda pale Mwanakwerekwe, ukienda Amani. Lakini mbali ya miradi kama hiyo, tuna mradi wa ujenzi wa daraja la kilomita 2 Uzi Ng'ambwa, na pia tuna mradi mkubwa wa Afcon, mji wa Afcon. Baadaye nitajikita zaidi kwa Zanzibar na kwenye mji wa Afcon. Nataka nionyeshe faida hapa, kwa nini miradi hii ya kimkakati serikali inapowekeza ni tofauti na sekta binafsi. Mfanyabiashara wa sekta binafsi anawekeza katika miradi ya muda mfupi akiwa anataka kuvuna faida ya muda mfupi, anaangalia faida za kifedha zaidi. Lakini serikali inapofanya uwekezaji, kwanza tujue serikali lengo lake kuu ni kuhudumia wananchi. Kwa hiyo inapofanya uwekezaji malengo yake hasa ni kutoa huduma kwa wananchi, lakini pili kuwekeza kwenye sekta zitazosukuma maendeleo katika jamii, na mwisho ndio faida. Lakini cha kwanza ni huduma za kijamii. Sasa nitoe mfano huu. Kwa mfano,
serikali inawekeza katika mradi wa ujenzi wa barabara. Tuchukue mfano barabara ya kilomita 5. Ukiangalia kiuchumi, ukiwa ni sekta binafsi, unaweza ukasema hakuna faida. Kwa sababu gani? Nani atapita kwenye barabara? Tutakuwa na daladala. Daladala zinalipa kiasi gani? Zinalipa 500. Sasa hivi kwa sababu ya nani zimepanda, daladala ni 700. Sasa mpaka uje urejeshe mfano urejeshe labda bilioni 5, ni daladala ngapi zitapita? Lakini kwa serikali, barabara itasukuma maendeleo katika sekta nyingine. Kwa mfano kwenye sekta za biashara, sekta ya usafirishaji, rasilimali muda itapungua. Kwa hiyo kwa uwekezaji wa serikali inaangalia zaidi ya thamani ya fedha au zaidi ya faida ya kifedha. Itaangalia faida kwenye masuala ya kiuchumi, kwenye masuala ya kijamii na pia kwenye masuala ya kisiasa. Sasa nirudi hapa nijikite sasa kwenye sekta ya michezo. Hapa ndipo nilitaka nikae. Kwa sasa tunao mradi mkubwa ambao unaendelea wa mji wa Afcon au tunasema Afcon City. Ukiangalia ule mradi hapa, mimi ni mchumi, lakini pia mimi ni mwanamichezo. Sema sio mwanamichezo wa mpira wa miguu, mimi ni mtu wa taekwondo. Sasa nitaelezea pia kwenye sekta hii ili tupate kuelewana vizuri hapa. Cha kwanza, Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati wa kampeni aliahidi anataka kukuza uchumi kutoka 7.1 mpaka 10% katika kipindi chake chote atakapokuwa hapa. Lakini aliahidi ajira zaidi ya 350,000. Sasa usipokuwa na miradi mikubwa ya kimaendeleo ambayo ikaenda kuchochea sasa ajira, ikaenda kuchochea ukuaji wa uchumi, maana yake hizo ajira utashindwa kuzitengeneza. Na ndio maana unaona kwa Zanzibar amekuwa akiwekeza katika miradi hii ya kimkakati. Sasa twende katika swala la Afcon. Kwa nini tunasema Afcon City au mji wa Afcon ni mradi wa kimkakati? Cha kwanza, ule mradi kwanza kabisa kuna uwanja wa mpira. Uwezo au tunasema capacity ya ule uwanja ni watu 36,500. Kwa Tanzania ndio uwanja wa pili baada ya uwanja wa Mkapa. Uwanja wa Mkapa uwezo wake au tunasema capacity ni watu 60,000. Kwa hiyo kwanza ni branding kwa Zanzibar, kwamba kwa Zanzibar tuna uwanja mkubwa wa pili Tanzania nzima. Lakini kingine ni kwamba kwenye swala hili la Afcon ni swala la Tanzania nzima, ingawa mimi nitajikita na Zanzibar. Angalia Arusha wanajenga uwanja wa Afcon nao, lakini uwezo wake ni watu 30,000. Kwa hiyo sisi tuna uwanja mkubwa zaidi kuliko wa Arusha. Na huu ni mradi ambao una zaidi ya bilioni 300. Sasa hapa ndipo nataka nielewe. Hoja sio bilioni 300 kwa wananchi. Ni mradi ambao una miradi mingi. Mradi wa kwanza ni huo wa uwanja. Lakini kuna viwanja viwili vya mazoezi ambavyo vinajengwa. Na katika hivi viwanja uwezo wa kila kiwanja ni watu 5,000. Lakini mbali na hivyo tutakuwa na hoteli ya nyota 5 ambayo itajengwa katika Afcon City. Kwa hiyo unaweza kuona faida za kimkakati kwamba una wachezaji wako unawaleta, wanakaa uwanjani, wanakaa karibu na uwanja. Kwa hiyo hata wakitaka kwenda kufanya mazoezi itakuwa ni rahisi. Lakini mradi ule pia tumeona kwamba una mradi mwingine wa ujenzi wa hospitali ya wanamichezo. Kwa hiyo kutakuwa na hospitali ya michezo. Na mbali na hilo pia tumeona kwamba kutakuwa na swimming pool kubwa ambayo itakuwa na kiwango cha Olympic. Kwa Tanzania nzima hatuna uwanja mkubwa wa swimming pool wenye uwezo wa kufikia kiwango cha Olympic. Kwa hiyo kwa Zanzibar hii ni branding. Maana yake tukiwa na mashindano makubwa ya Olympia ya kuogelea, sehemu pekee ya kufanyika ni wapi? Ni Zanzibar.
Nazungumza hapa kwa sababu tutakuja kuona kwamba kuna faida gani baada ya AFCON. Na kwa hiyo ndio maana ninayazungumza yote haya. Lakini tumeona pia kutakuwa na swala la kumbi za mikutano. Kwa hiyo mradi ule utakuwa na kumbi za mikutano na nyumba mbalimbali. Kwa hiyo ni mradi mkubwa. Sasa wananchi watafaidika vipi na huu mradi? Faida ya kwanza tumeanza kuiona. Kabla ya kwenda kwenye ule mradi wa Afcon City, tumeona kuna ujenzi wa barabara 6. Ile njia ya Kisakasaka na hii njia ambayo tunatokea Kisauni, kutakuwa na njia za barabara 6. Sasa kwa Zanzibar hatujawahi kuwa na ujenzi wa barabara 6. Sasa hiyo inaongeza thamani kwanza kabisa ya mji, lakini pia inaongeza thamani ya makazi. Kwa yule ambaye ajui, aende akaulizie viwanja sasa hivi. Nenda Nyamazi kaulizie viwanja, nenda Fuoni kaulizie viwanja, nenda Kisauni kaulizie viwanja. Maeneo yale ambayo yanazunguka ile Afcon City, thamani ya ardhi imefanyaje? Imepanda. Kwa hiyo ni faida kubwa mojawapo, lakini pia itakwenda kusukuma faida za kibiashara. Watu watafanya biashara, watu waliokuwepo kwenye sekta ya utalii. Wote tunajua Zanzibar tunategemea sekta ya utalii ina mchango mkubwa sana katika uchumi. Kwa hiyo tunaamini watu watakapokuja, watu waliokuwa kwenye utalii, kwenye mahoteli wataweza kuongeza vipato, lakini pia hata bodaboda, kwa sababu kutakuwa na kusafirisha watu. Bodaboda atapata kupakia, watu wa bajaji, madriver taxi, mama ntilie. Ninazungumza hivi ili kuonyesha kwamba hizi faida hazigusi aina fulani tu ya watu, bali ni faida ambazo zinakwenda kugusa karibia kila mtu. Lakini ni yule ambaye amejipanga kuchangamkia fursa ya AFCON. Na hapa ni kitu muhimu tuelewane kwamba yule ambaye amejipanga akachangamkia fursa atakwenda kuona. Na tunapozungumzia hii sekta ya michezo, hatuwezi kuzungumzia sekta ya michezo peke yake. Lazima tuzungumzie, ukizungumzia michezo utazungumzia sanaa na utamaduni, utazungumzia na habari. Kwa sababu nyinyi wanahabari, panapokuwa na michezo ndipo na nyinyi mnapata habari. Kwa hiyo hizi ni sekta ambazo zinakwenda kwa pamoja. Kwa hiyo hapa nataka niwape tu mfano. Kwa mfano, kwa sasa tulikuwa na kombe la dunia ambalo limefanyika Marekani. Kwa takwimu za FIFA wametengeneza trilioni 39, zaidi ya trilioni 39 ndani ya mwezi mmoja. Sasa angalia faida hii. Bajeti yetu sisi ya serikali ya Tanzania, bajeti ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 2026-27 ni trilioni 62.3. Bajeti ya Zanzibar ya mwaka 26-27 ni trilioni 8.5. Sasa angalia, FIFA wametengeneza trilioni 39. Na nini ninachotaka kusema? Ninaonyesha umuhimu wa uwekezaji katika sekta ya michezo. Na ukizungumzia michezo lazima uzungumzie miundo mbinu. Hatuwezi kuwa na michezo kama hatuwekezi katika miundo mbinu ya michezo. Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi amekuwa akifanya hii kazi vizuri, na sisi kama wana michezo tunashukuru. Na ndio maana tumeona mechi za kimataifa zikifanyika hapa Zanzibar. Simba na Yanga, uwanja wa Amani ambao una capacity ya watu 15,000, mechi za Simba na Yanga zimekuwa zikifanyika. Kwa hiyo hii inaongeza mapato kwa serikali, lakini pia inatengeneza ajira. Kwa mfano, katika ule ujenzi tu wa mwanzo unaoendelea wa mji wa AFCON, ule uwanja tu, zaidi ya watu 1,300 vijana wameajiriwa. Sasa nizungumzie faida sasa za uwekezaji katika hii sekta. Faida ya kwanza, unapowekeza katika michezo, michezo inajenga amani, umoja na mshikamano. Hicho ni kitu kikubwa kwenye taifa. Hoja yangu hapa, tusiangalie faida za kifedha peke yake, tuangalie pia na faida nyingine. Kwa nini nasema hivi? Nitawapa mfano. Michezo inaondoa chuki, inaondoa uhasama. Kama mnakumbuka, tuna mgogoro kati ya Marekani
Israeli na Iran. Pamoja na migogoro aliyokuwa nayo, lakini Muirani alikwenda kucheza mpira wa Marekani. Sasa unaweza ukaona michezo ndio sekta pekee ambayo inatusaidia kuondoa tofauti, migogoro katika jamii. Sehemu ambayo watu tunaweza ikatuunganisha ni michezo. Kwa hiyo kama taifa, uwekezaji kwenye michezo ni kitu kikubwa sana. Lakini la pili ni swala la afya. Takwimu zinasema 33% ya vifo vinasababishwa na magonjwa yasiyo ya kuambukizwa. Kwa mfano, kisukari, tunasema high blood pressure, saratani, ugonjwa wa pumu. Sasa unapowekeza katika michezo, maana yake unawashawishi watu wako wafanye mazoezi. Na watu wako wakifanya mazoezi, ili wafanye mazoezi, lazima uwe na miundombinu ya mahali pa kufanyia mazoezi. Na ili kwenye uchumi, ili uzalishe, lazima uwe na watu ambao wana afya, wafanye kazi, watu ambao wawe na afya ya kutosheleza. Kwa hiyo ndio maana unaona serikali imekuwa ikifanya uwekezaji katika sekta ya michezo, hasa kupitia huu mradi wa AFCON, Amani na miundombinu mingine katika hii sekta ya michezo. Lakini pia michezo ni ajira. Watu tumekuwa tukiajiri katika sekta ya michezo. Na mbali na hapo, michezo ndio sekta ambayo inatangaza nchi kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, tumekuwa na wale vijana wa Serengeti Boys under 17 wameshiriki katika mashindano yale ya AFCON na wamekuwa washindi wa pili. Nchi kama Tanzania tumejitangaza. Kwa hiyo unapowekeza katika sekta hii, ni sekta ambayo inasaidia kubrandi nchi, inasaidia kutangaza. Lakini tuna Tanzanite Queens ambao watashiriki katika mashindano ya dunia. Ni Tanzania inaenda kutangazwa, ni Zanzibar inaenda kutangazwa. Kwa hiyo hapa, hoja yangu kubwa hapa ni kwamba tusiangalie faida za muda mfupi, na ndio maana tunasema hii ni miradi ya kimkakati. Sasa baada ya AFCON kutakuwa na maisha yanaendelea. Hii ndio swali. Najua mtaniuliza kwamba sawa, sasa baada ya AFCON, cha kwanza ukishatengeneza miundombinu ya kama ile, leo tunazungumzia utalii wa michezo. Na wote tunajua kuna nchi, timu kubwa zinakwenda kufanya utalii wa michezo, kucheza katika kutangaza timu zao. Sasa ukisha kuwa na miundombinu kama hiyo, watakuja. Lakini leo tunazungumzia beach soccer, ina mchango mkubwa. Kwa hiyo miundombinu ile itatusaidia. Lakini mbali na hapo, tumekuwa tukitumia hivi viwanja katika matamasha mbalimbali. Wasanii wanajua wanapokuwa na matamasha makubwa wanakwenda katika hivi viwanja. Kwa hiyo ndio maana nikasema michezo, sanaa na utamaduni na habari ni vitu ambavyo vinakwenda kwa pamoja. Kwa hiyo wasanii pia wanapata nafasi ya kutumia vile viwanja. Lakini sio hiyo tu. Achana na mpira, kuna miundombinu ile ya riadha. Viwanja vinavyojengwa kunakuwa na riadha. Kwa hiyo na wao wanapata nafasi ya kutumia. Kwa hiyo hizi zote hizi ni faida ambazo tutazipata na itasukuma kuongeza kipato kwa wananchi, ajira zitaongezeka. Kwa hiyo niliona nianze kwa kifupi kuzungumzia hizi faida. Kama mtakuwa na maswali nitawakaribisha. Zingine tulitaka tuulize, kuna reforms ambazo zilitangazwa na Mheshimiwa Rais, kwa mfano utalii wa kimichezo umepita, ingawa hajapita kiundani zaidi, kwa sababu Zanzibar ni sehemu ambayo imekuwa destination ya watu wengi mashuhuri ambao walikuwa wakija, wengine wana michezo, lakini wanakuja wanapumzika na wanarudi, isipokuwa walikuwa hawapati nafasi hata kuja kushawishi kutumia hiyo nafasi kuweka kambi. Kwa mtazamo wa haraka, baada ya kupata nafasi hii, awamu ya kwanza, awamu ya pili na reforms katika masuala ya utalii, unaonaje au nini maoni yako uko mbele ambacho kinaweza kikafanyika sasa kuona kwamba hata watu mashuhuri na wa michezo kama timu kubwa za Ulaya na sehemu zingine kuja kuweka kambi sehemu kama Zanzibar? Ushauri wangu ni kwamba duniani kila mtu anavutia, tunasema Waswahili tunasema mwamba ngoma anavutia wapo. Sasa cha kwanza ni kujibrand, kujitangaza, ili watu wajue Zanzibar kumbe kuna AFCON City, kuna hoteli ya nyota 5. Kwa hiyo hata nikiwa na timu kama Manchester, nikiwa na timu kama Arsenal, kuna sehemu tunaweza tukakaa
tukafanya utalii, tukaitembelea Zanzibar, lakini tukafanya na mazoezi kwa sababu miundombinu ipo. Kwa hiyo yote hiyo ni kwanza tujitangaze, na ili ujitangaze lazima uwe na miundombinu ambayo inakufanya sasa hata wawekezaji waweze kuja. Lakini pili, hii pia inafungua fursa za uwekezaji. Wawekezaji wanapotaka kuja, kitu cha kwanza wanaangalia miundombinu. Leo nimejikita sana kwenye michezo, lakini ipo miundombinu, kwa mfano viwanda. Ili wawekezaji wa viwanda waweze kuja, wanataka waone, je, kuna miundombinu, swala la usafirishaji likoje, viwanja vya ndege vikoje? Ndio maana unaona pia Mheshimiwa Rais amewekeza katika viwanja vya ndege Unguja na Pemba. Kwa hiyo yote hiyo, kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huo, kwamba ni lazima tujibrand, ni lazima tujitangaze, lakini kikubwa zaidi swala la amani, umoja na mshikamano. Hicho ni kitu kikubwa. Hata wewe huwezi kwenda sehemu ambayo unajua watu hawana amani, hawana umoja. Inaweza kutokea watu au akatokea kiongozi wote iwe kisiasa akajengea hoja mikakati au la utekelezaji wa miradi ya kimikakati kwa taifa kwa kuona kama fedha zinapotea. Wengine wakahoji pia returns, kwamba kwa kiasi gani fedha zile nje ya matatizo mengine ya huduma za kijamii kutofanywa, basi pesa ikaenda katika uwekezaji huo. Kimtazamo, inaweza ikawa tija kwa safari hiyo na kuja kupata huduma ambazo zinaonekana kwamba wakati mwingine hazijafanikishwa kama vile maji na huduma zingine za kiafya. Mimi niseme kitu kimoja, miradi ya kimkakati faida zake ni za muda mrefu. Nitakupa mfano. Tuna sera ya elimu bure. Elimu bure ule ni uwekezaji. Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi amejenga shule tena za ghorofa, lakini ada wanayolipa ni kiasi gani? Sasa lazima uwe na sekta ambazo zinaweza zikatengeneza kipato cha kuweza kufidia hizi sehemu nyingine, na moja ni hizo, uweze kuwekeza uwekezaji mkubwa kwenye sekta, kwa mfano ya hoteli ya nyota 5, kwenye utalii, watu waje walipe, upate pesa ya kuweza kusaidia kukomboa kwenye hizi sekta nyingine. Sasa kwenye miradi ya kimkakati hatuwezi kuangalia faida ya kifedha peke yake au faida ya muda mfupi peke yake, lakini ukiangalia kwa uendelezaji wa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, kuna miradi mikubwa. Kwa mfano kwenye swala la maji ameendelea kuwekeza, tumekuwa tukiona, lakini miundombinu tumekuwa tukiona, kwenye swala la afya tumekuwa tukiona. Kwa hiyo hapa ni swala, kwa sasa kuna fursa ya AFCON. Sasa swala ni wewe unajipangaje kuweza kutumia hiyo fursa kuweza kuleta maendeleo kwa wananchi wako na kuendeleza fursa nyingine kimaendeleo. Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo hivi karibuni alikuwa akihojiwa katika moja kati ya chombo cha habari. Alijenga hoja juu ya fedha iliyowekezwa huko katika mji wa AFCON, lakini pia na miradi ya mikakati. Nje hayo yaliyotekelezwa na kutokufanikiwa. Kiuchumi unamjibu vipi mwanasiasa kama huyu ambaye ana taaluma nyingine nje ya uchumi? Mimi sitaki kumjibu, na leo hapa natoa elimu ya uwekezaji, na yule ni mwanasheria by profession. Sasa ndio maana nilianza kuzungumzia faida za muda mfupi na faida za muda mrefu, lakini pia kujua hivi kazi ya serikali ni kufanya biashara, kazi ya serikali ni kuhudumia watu. Nilitoa mfano mzuri, nikasema mfano tuna ujenzi wa barabara ambayo ni thamani yake let's say ni milioni 10, lakini ukiangalia daladala zinazopita pale watu wanalipa 700 na magari ya kawaida hayalipi. Sasa je, tusiendeleze kwa sababu hatuna faida ya kifedha tunayoipata kwa muda huo? Serikali sikope ikawekeza, twende kwenye afya. Serikali inajenga miradi mikubwa ya afya, hospitali, lakini je, tunapokwenda kutibiwa tunalipa kiasi gani? Na ule mradi wa serikali utarudi baada ya muda gani? Ndio maana nikasema serikali ni tofauti na sekta binafsi. Usiangalie faida ya leo tu. Ndio maana sema tunaita miradi ya kimkakati, inasukuma sekta nyingine na ndio maana ili kuleta maendeleo katika sekta nyingine. Kwa hiyo mimi sina nia ya kwenda kubishana na wanasiasa. Mimi kama mchumi nazungumza hali ya uchumi. Nilianza kwa kusema Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi alitoa ahadi kwamba
Kwanza atatengeneza ajira 350,000. Unatengenezaje ajira 350,000 kama una miradi mikubwa itakayokwenda kuajiri watu? Lakini la pili, aliahidi kwamba anataka kuongeza uchumi kutoka 7.1% mpaka 10%. Unafanyaje kama una miradi mikubwa? Na miradi mikubwa ya kimkakati tunayozungumzia, tumezungumzia bandari. Kwa mfano, angalia bandari kwa takwimu za mwaka 25-26 imeingiza zaidi ya bilioni 44. Sasa lazima uwe na sekta ambazo zinatengeneza fedha zitaweza kusaidia hizi ambazo hazina faida ya moja kwa moja. Sio kama unanielewa vizuri. Sekta ya uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege ule unaingiza pesa za moja kwa moja kupitia watalii. Lakini mimi nikuulize, ni Wazanzibari wangapi wanapanda ndege? Sasa tusiwekeze kwenye miradi ya ndege kwa sababu Wazanzibari sio wote tunaopanda. Lakini kuna fedha tunaipata, tutachukua ile fedha tunayopata kule itasaidia katika hizi sekta nyingine. Kulipa thamani taifa ni pamoja na miradi ya kimikakati. Kiuchumi unaiona wapi Zanzibar kwa yanayotekelezwa, na kama kuna ziada ya mingine ambayo yanaweza kuwa maoni na yakafanywa? Cha kwanza mimi nipongeze kwanza kitu ambacho kinafanyika na serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi. Zanzibar imebadilika bwana. Sisi sasa hivi tunajivuna na sisi Zanzibar tuna flyover. Hiyo ni miradi mikubwa ya kimkakati. Lakini ni shauri sasa kwenye sekta ya michezo. Tusizungumze mazuri peke yake. Sisi wachumi tunasema na changamoto ambazo zitusaidie. Moja, tuna changamoto ya usimamizi wa hivi viwanja vya michezo. Sizungumzia AFCON peke yake. Nazungumzia Amani Complex, nenda Mao Zedong pale, nenda Maisara. Na pili ni swala la utamaduni na nidhamu ya sisi Wazanzibari kwenye swala la usafi. Twendeni pale Mao Zedong. Ukienda kwenye vyoo wote tunajua. Yaani hapa sasa ni swala la wananchi na sisi tuwe wazalendo. Vile miundombinu inayotengenezwa hii sasa na sisi tuone ni ya kwetu, tuitunze vizuri ili iweze kudumu kwa muda mrefu. Nitakupa mfano. Ile barabara ya kwa Sefu ile, kuna kipindi watu wa China walikuwa walifunga taa, lakini watu wakawa wanaenda wanaiba zile taa. Sasa unaweza ukaona kwamba tuna changamoto hiyo ya kutoa elimu kwa wananchi na wananchi kuona hii miradi ni kwa faida yao, wailinde. La mwisho ni kwamba tumewekeza kwenye miradi ya michezo, lakini michezo bila wataalamu haiendi. Mimi ni muombe Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi atusaidie pia kwenye swala la vyuo, au angalau tuwe na chuo cha michezo. Yaani chuo ambacho kimebobea katika michezo. Ukienda wenzetu ndivyo wanavyofanya. Kinaweza kuandaa marefari wa kimataifa, kinaweza kikatoa. Kwa hiyo hata gharama ile ya kuwapeleka wataalamu kwenda kujifunza nje tutakuwa tunatoa hapa kwetu. Kwa hiyo ukishatengeneza hii sekta lazima uanze sasa na swala la uwekezaji kwa wataalamu. Na pia sasa hivi Zanzibar tuna academy, lakini tuna misi wataalamu sasa wa kuwafundisha. Kwa hiyo kwa kuwa na chuo cha michezo kitakachobobea kwenye michezo, kitakachoweza kutoa mfano degree za michezo, master za michezo, hiyo itatusaidia. Simama kwenye uchumi. Swali langu la mwisho, ukiwa mtaalamu na mchambuzi, akitokea mwanasiasa akajenga hoja ya matumizi ya fedha kwenye miradi hii ya kimikakati, una maneno gani kwa mwanasiasa kama ambaye hana taaluma ya uchumi kama wewe ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi? Kuhoji, kwanza mimi ni mtu ambaye napenda watu wawe na mawazo, na nchi yetu inasema ni nchi ambayo imejengwa katika misingi ya haki, misingi ya uhuru. Sasa uhuru wa mawazo ni kitu kikubwa. Kikubwa ni kuona, je, mtu anapoleta hoja yake ina mashiko kwa kiasi gani? Hoja yake ina msingi kwa kiasi gani? Na sisi kama wataalamu tuchambue zile hoja zinazokuja. Kama hoja ile ni nzuri, tuichukue, tuifanyie kazi. Lakini kama hoja ile na hoja inajibiwa na hoja nyingine,
wanasema hoja haipingwi lungu bwana, ndio hoja inajibiwa kwa hoja nyingine. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo nachotaka kusema, au kwa muktadha huo unayotaka kusema ni kwamba tuchukue tufanyie kazi, lakini pia wananchi nao wanaona